watoto wa kike wanaweza kukafanyiwa vitendo vya ukatili. Lakini watoto wa kiume pia na wao licha ya kwamba wanatenda vitendo vya ukatili, wanaweza pia wakatendewa vitendo vya ukatili. Kwa kulifahamu hilo, shirika la Kwawazee lina mradi wa kulinda watoto dhidi ya ukatili. Kwa kuwawezesha watoto wa kike kuweza kujitetea endapo watakutana na vitendo vya ukatili. Upande mwingine, ina wawezesha watoto wa kiume namna gani wanaweza wewe kuchagua amani na kuweza kuhakikisha kwamba wanawalinda watoto wa kike wasiweze kufanya vitendo vya ukatili na kuweza kulinda jamii isiwe na vitendo vya ukatili. Patana na mimi uweze kuwasikiliza wote kwa pamoja namna gani mradi unavyoweza kuwasaidia kubadilisha maisha. Kikundi kinajenga jamii na kuondoa ile hali ya uoga na kujijengea hali ya kusoma bila kumuogopa adui yangu yoyote. Kabla sijajiunga na mafunzo hayo, nilikuwa natenda ukatili bila ya kujua kuwa huu ni ukatili au sio ukatili. Lakini baada ya kupokea yale mafunzo, nikaona ya kwamba kumbe nilichokuwa nakitenda ni ukatili. Tendo hivyo ni mfano kumgusa msichana kwenye sehemu ambazo ni nyeti. Lakini sasa hivi tumeweza kuviacha baada ya kupokea mafunzo hayo. Nilikuwa na kikundi cha watu ambao yani mienendo yao ni mibaya, ushauri wao wanakushauri yani kama mwambie atende sana, mwambie viamna shule tenda hata ikijae mtani usihangaike. Ila nilipojiunga na wanakujiani wakanishauri kwamba ukienda shule utapata manufaa ya vitu ambavyo wewe vitambui, na mimi nikaa nimejiamini nikamwambia hivi, mimi shule nitaenda, nyie kama mnaacha muache kujenga. Kujiunga nilipata mabadiliko mbalimbali na vitu ambavyo viliweza kunishawishi kujiunga katika kikundi cha amani ni uamuzi. Ni kwamba niliona wenzangu ambao walikuwa katika kikundi cha amani ni uamuzi walikuwa wanatenda ambayo ni mema, na kilicho nisukuma hasa ilikuwa nilipokuwa nawaona wenzangu walipokuwa wanafanya vizuri katika masomo yao, na mimi hivyo jiunga katika kikundi hicho. Hadi sasa hivi mwaka huu nimeweza kufanya vitu ambavyo vinaweza kunisaidia katika masomo yangu, na nimeweza kuendelea kuhamasisha wenzangu ambao walikuwa kama mimi kujiunga katika kikundi hiki cha amani ni uamuzi. Tunashirikiana na uongozi wa serikali. Mpaka sasa tuko kwenye ratiba ya kuwatafuta watoto ambao hawajaenda shule. Lakini tulishirikiana vizuri na serikali, mpaka sasa tuko 85% ya watoto ambao wameenda shule. Kikundi hiki kinafanya kazi pamoja na serikali. Lakini wote wanatusupport.